Mbote Beno. Sasa episode ya kwanza inaanzia hapa kabisa, jamaa alimkisi shemeji yake. Sasa huyu mwanamke akasema, wewe unanipiga busu wakati mume wangu yuko hapa, unanipiga busu, wewe umekosa adabu. Eti baby, huyu ananipiga busu rafiki yako, shida nini? Sasa Kibonga alishindwa kuelewa, jamaa akawa anajitetea. Mimi sijamkisi. Mke wako amekuwa na tabia za ajabu ajabu. Mimi nimemsogelea tu hapa, nataka nikusemeshe, akanipiga kofi. Wewe unampiga rafiki yangu, umekuwaje unataka kumpiga rafiki yangu? Umempigaje ile kofi kwanza? Mbona unakosa heshima? Kumbe kulikuwa kuna katoto kabisa ndani ya gari, kameona kila kitu. Kumbe kabisa mwanamke kweli amepigwa busu kabisa na rafiki yake, na huyu jamaa analalamika, mimi sijakulea hivyo. Wewe mke wangu unakuaje? Unakuwa unampiga rafiki yangu, unampiga rafiki yangu wa damu. Kwa nini? Mimi sikuelewi kiukweli. Mwanamke alianza kabisa kusema ukweli, lakini mwanaume akashindwa kumuelewa. Sasa huyu jamaa anajitetea. Kiukweli rafiki yangu, huyu mwanamke, hamna mwanamke hapa. Mimi nimekusogelea lakini kanipiga kibao cha nguvu. Wewe umempigia nini rafiki yangu nakuuliza? Mbona unijibu vizuri? Umempigia nini rafiki yangu na amekukosea nini nakuuliza? Kibonge alikuwa anamuuliza kabisa mke wake. Mke wake naye anasema mimi nimempiga kwa sababu amekosea, amenipiga kisi. Sasa yule jamaa akaanza anaongea kabisa kwa manunguniko, rafiki yangu, kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Kwa sababu mke wako amekuwa na tabia za ajabu ajabu. Mimi kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi. Sasa Kibonge akaanza kuzungumza kabisa, anasema mke wangu, yaani rafiki yangu kabisa unampiga kibao, umekosa heshima. Sasa kale katoto kalishuka ndani ya gari, ndio kameshuhudia kitendo kizima kabisa. Katoto, unaona jamaa anacheka na katoto, kanasema wewe sitaki. Kale katoto kanaongeza, baba, kiukweli mimi nikwambie kabisa, mama hajakosea. Hebu mzungumze ukweli mwanangu, zungumza ukweli. Huyu jamaa ndo amekuja amemkisi mama. Wewe msema, wewe mtoto, mbona sikuelewi unazungumza nini? Anasema baba, mimi kiukweli nilivyoona kabisa, huyu ndo amekuja akamkisi mama, amempiga busu la shavu. Mimi nimeona live, nipo kwenye gari, nimeona kabisa ukweli. Sasa bigi kabisa, jicho likawa jekundu. Ngoja tuone episode ya pili. Episode ya pili inaendelea hapa kabisa. Jamaa alimwangalia kabisa rafiki yake kwa jicho kabisa jekundu. Jamaa akawa anaona aibu kabisa, kumbe kitendo alikifanya. Unaona, katoto kamezungumza ukweli. Baby, nilikwambia mimi, huyu kaja kanikisi yeye. Unaona, katoto kanasema kweli baba, hata mimi mwenyewe nimemuona amemkisi mama, anataka kuharibu tu ndoa. Unaona, sasa yule jamaa akawa anazungumza, katoto kanakudanganya rafiki yangu, mimi sijafanya kosa lolote. Sasa jamaa alianza kabisa kumwamini kabisa mwanae. Unaona, na mke wake pia anasema, mimi nilikwambia mme wangu, huyu mimi sijampiga kofi kusema labda nimekosea. Hapana, yeye kafanya kweli hivyo, kanipiga busu mimi. Mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya kukuheshimisha wewe, lakini wewe bado unalalamikia. Sasa yule rafiki yake kabisa akaanza kuomba msamaha, rafiki yangu nisamee bana, najua nimekosea. Wewe mimi nilikuwa nakuamini asilimia ngapi? 220% nilikuwa nakuamini, halafu unaanza kunifanyia kitendo cha ajabu na kuuliza kinyago, wewe nijibu. Sasa Kibonge kabisa akaanza kutamka kauli nzito, anamwambia rafiki yake, wewe rafiki yangu bana, mimi nisamee, umepitiwa kiasi gani? Una akili timamu wewe? Una akili kwenye kichwa chako au umebeba kanda mbili za watoto? Toka hapa nisije nikakutolea mguu wa kuku nikakupiga shaba mimi. Toka. Kibonge alikasirika kabisa, akawa anamnyosha video na mwambia, nikikuona kwenye anga zangu wewe nakuja kukutifua. Nitakutifua kama matuta ya viazi. Toka hapa. Akamfukuza kabisa, akamrudia mke wake na kaanza kumuomba radhi. Mke wangu, nisamee bwana. Mimi nimekosea mimi, wewe una moyo mzuri, omonyo mulunji. Nisamee sana kiukweli. Mke wake kabisa akawa anazungumza, mume wangu, mimi nilikwambia huwa unaniamini kwa sababu mimi siwezi kumsingizia mtu, ni dhambi. Kusingizia ni dhambi. Mimi najua dini, nimesali sana, najua familia yetu wote ni watu wa dini. Sasa mimi kwa nini kudanganya? Nisamee mke wangu, omonyo mulunji, una moyo mzuri, nisamee sana kiukweli. Bigi alianza kabisa kujitetea mbele ya mke wake. Jamani, najua kwenye episode ya pili utakuwa umejifunza kitu kabisa. Marafiki wanafiki ndo kama hawa, lakini tuangalie kabisa, tujifunze kupitia story hii. Unaona, mwanamke kabisa anamwambia mume wangu, mimi sikudhamiria kumpiga kofi, lakini bali aliponikosea na kujifunjia heshima, na mimi nikaamua kufanya hivyo. Unaona, Kibonge akaanza kumwamini kabisa mke wake pamoja na mtoto. Akasema, jamani, nisameeni mimi, jamani nisameeni, sirudii tena. Mke wangu, chukua hizi pesa utaenda kufanya shopping pamoja na mwanao, sawa? Tuingie kwenye gari sasa, tuondoke, niwasindikize huko shopping, mkaemee nguo za kutosha, lakini nisamee mimi kwa sababu nilikuwa najua makosa ni ya kwangu. Basi wakawa wamekumbatiana kabisa, kwa kuwa Kibonge alikuwa anaenda tu karibu. Akasema, sisi tunaenda tu hapa karibu, tunatembea, usijali. Unaona, episode ya pili itakuwa imeishia hapo. Bye.